Na mimi najua kazi hapa tumefanya. Na tunajua naibu rais wakati wote ambao wametutembelea hapa hakuja kupiga domo. Amekuja mara nyingi kutufanyia kazi. Tulimuona pale Kanana akatufungulia barabara ya lami na imekamilika. Tumemuona mara nyingi hapa akisaidia vijana wa bodaboda na mama wa biashara. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nataka kuwashauri tena sana kwamba wakati huu kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu sio kura ya kubahatisha. Sio kura ya kupiga domo. Ni kura ya kuendeleza kazi. Na waomba wa Kenya wenzangu na wapwani wote kwa ujumla, tarehe 9 mwezi wa 8 tumchague Mheshimiwa William Ruto aweze kuongoza hii jamhuri ya Kenya. Kenya kwanza. Hatuachani na achani. Hatuachani na Ruto. Hawa viongozi ambao wako nyuma yetu hapa, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, ukiangalia historia yao wamewaunga mkono wale ndugu wengine wanaopingana nao. 2007 waliwaunga mkono hawakuwaunga. 2013 waliwaunga hawakuwaunga. 2017 waliwaunga mkono hawakuunga mkono. Lakini imefika safari yao, kila moja wao pale anaitwa mwizi. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki? Hatuachani na Ruto.